Maduro. Dani. Dani. Shule, kurudi ndani. Shule ndani sio ruhusu na mazoea ya tukio, maana tutakimo tasikia hiyo kote. Hiyo kote. Karibu. Asante. Karibu. Zaba sana. Nimemkuta Fatuma Hasani Mahabati. Ndio nimemkuta. Nani wewe? Mimi naitwa Ashura Alfani Habedi. Ashura. Eh. Bwana umemkuta? Yupo ndani. Tare najiburudisha. Umenisahau? Sijakuona mimi. Mimi ndio Ashura.